Uhuru Kenyatta, my friend, wewe umekuwa mtu rejereja sana. No, Uhuru amekuwa mtu rejereja sana. Hata mzee wa mtaa hapa Isiolo hawezi kufikiria hiyo. No, mimi nataka niongee naye kama mtu nimefanya naye kazi 8 years. Mr. President Uhuru Kenyatta, you have let us down. This is unacceptable. Hata afadhali tafadhali wacha tuite pastors na mashek tukusome tukupeleke ishaweri tafadhali vile unafanya hasa we can't mimi your excellency unipatia nafasi kama waziri wa defense wacha nitafute rafiki yangu nimkalishe nimwambie tuende tukae kila weekend tukalishe kwa sababu ameaibisha nchi kidogo ameaibisha si watu wa Isiolo si ndio si Uhuru kidogo ametuaibisha sasa ametuweka chini hata kama tumeshinda serikali na tuko na rais sisi bado marafiki zake tunataka tumheshimu aritaya hata rais amtembelee lakini sasa anatembea na jamaa mwingine huko Jivanji anaitwa nani Kaucho sio Kaucho hai hata afadhali atembee na mtoto yangu kijana yangu anamjua ndamwambia atembee na kijana your excellency na wewe utuachie wacha sisi kila Sabina iyo hata afadhali Sabina tafuta mama ngina pana mwambia hii kijana amekosea kidogo.